Wapiganaji watano wa Shabaab wameuawa huku wengine watano wakikamatwa kufuatia shambulizi la kigaidi katika uwanja wa ndege wa Manda, kisiwani Lamu asubuhi ya leo. Shambulizi hilo lililopelekea kuteketezwa kwa ndege mbili za kiraiyaa na mbili za kijeshi lililenga kambi ya jeshi ya Simba iliyo na wanajeshi wa nchini pamoja na wale wa Marekani. Na kama anavyoarifu Hassan Mugambi, usalama umeimarishwa katika eneo hilo na maeneo mengine nchini kufuatia shambulizi hilo. Jumapili asubuhi na wakazi wa kaunti ya Lamu wanaamkia milipuko na milio ya risasi inayofuatwa na moto mkubwa kutoka uwanja wa ndege wa Manda. Ndio makali ya makabiliano kati ya wapiganaji wa Al-Shabaab na wanajeshi wa KDF na wale wa Marekani kutoka kambi ya jeshi ya Simba. Ndege mbili za usafiri na mbili za kijeshi zikiripotiwa kuteketezwa baada ya mshambulizi wa kujitoa mhanga kujiua. KDF Kanali Juguna kuwa wapiganaji watano waliuawa katika jaribio hilo la kushambulia kambi ya kijeshi ya Simba. Silaha walizokuwa wakitumia pia zikipatikana. Wengine wakamatwa nje ya uwanja huo wakibadilisha nguvu na wanajeshi. Wakazi wa Hindi hilo wanadai kuwa wapiganaji hao walipata nguvu na kushambulia wa ndege. Kundi la Al-Shabaab zikiri kuhusika. Halmashauri ya usafiri wa ndege nchini KAA ilitangaza kurejeshwa tena kwa operesheni za uwanja huo wa ndege baada ya kusitishwa kwa muda kufuatia shambulizi hilo la alfajiri ya leo. Usimamizi wa majeshi ya Marekani barani Afrika umesema kuwa unaangazia shambulizi hilo kwa karibu na kusuta kundi la Al-Shabaab kwa kutoa taarifa za uongo kuhusu uharibifu uliosababishwa. Kufuatia shambulizi hilo, usalama umeimarishwa katika eneo hilo na maeneo mengine muhimu kote nchini. Shambulizi hilo linajiri siku tatu tu baada ya watu watatu kuuawa katika shambulizi jingine katika eneo la Nyongoro baada ya basi walimokuwa wakisafiria kumiminiwa risasi na wapiganaji wa Al-Shabaab. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.